Thank you.
sasa leo nilikuwa nimetembea nikasema wacha nikuje nilianza kuja game yenu ile mchezo mimi last time nilikuwa nikisupport kwa fans lakini sasa hivi mambo yamekuwa support serio kuna vitu mbili tatu nimeambiwa na my bestie but mimi kipenzi najua mimi naona mnacheza football na mimi nataka tu niwe encourage muendelee kucheza football. Sasa mimi kitu yenye nitafanya ni hivi. Badala ya kusema story mingi, leo kwanza nilikuwa nimeweka chapa fulani. Lakini sasa nime grow. Sasa hizi grow zitakuwa zikija na pake kiasi. Nataka mmsikize vizuri. Hizi grow, hizi mbili zenye zina come, mkikua grow itakuja na 50,000. Mkishinda itakuja na 30,000. Mkishinda goal inakuja na shilingi 1,100. Mkishinda game yenye kafuata hiyo ya goal itawaletea 150,000. Unaelewa? Unanisikiza vizuri? Yes, yes. Mimi nataka mazee tujaribu vile tunaweza kucheza ball. Nimefurahia kwa sababu kuna jamaa mmoja nikisoma naye nimeambiwa ni coach yeye na ni huyu hapa. Sasa nimesikia fiti. Nimesikia poa. Na mimi nataka niwaambie, nilikuwa nimewaweka hiyo doa. Sasa sitasikilizana. Sikuwa tukitia ukweli, si ndio? Kwa hiyo doa yenye nilikuwa nimewawekea na unani kama nitaikata. Sasa hii ni 30k. Kitu yenye tutafanya hii 30k ni ndogo na lakini tuanze na hii 30, si ndio? Hii ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 1 2 3 4 5 6 7 8 alafu niongeze tao mbili hapo ikue Tata. Sasa. Kodi moyo. Alafu game next pia na kuja na pande. Game next na kamna na pake, si ndio? Alafu hiyo nyingine na kamna pake na mkipiga goal inakuja na pake vipi? Si ndio? Kwa hivyo tuendelee hivyo, Mungu awabariki, muendelee kucheza hapo.
ya mtoto. Sasa ndio mdogo mimi na mambo wanja na anaambia na wachezaji na maana. Okay.